Jetix Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye moja ya sehemu pendwa zaidi ambapo tunakuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya kisoka na kiburudani. Leo pia imekuwa ni siku special zaidi haswa katika masuala hayo ambapo moja kati ya mchezo mzuri zaidi club ya Young African wataingia uwanjani kucheza na club ya Simba katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Wasifu ambao mpaka sasa hivi tulionao katika club hizi mbili, mpaka sasa hivi club ya Yanga inaongoza kwa kumfunga mara nyingi zaidi club ya Simba, lakini mchezo wao wa mwisho kabisa wa ligi kuu kukutana, mchezo huo ulimalizika kwa 0-0, yani suluku ya kutokupatikana kwa goli lolote. Mimi nakukumbusha tu leo hii ambapo unatazama mchezo huu, tambua kuna wachezaji mahiri zaidi kwa club zote mbili. Wanatumainiwa kufanya makubwa, miongoni mwa hao ni Mayele, lakini pia vile vile kuna mchezaji fahamikaye kama Sako, kuna Kenoti, lakini pia vile vile upande wa Yanga kuna wachezaji wengine wakubwa ambao tunatamani leo tuone ukubwa wao. Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90, mashabiki ni wengi wanasubiri kutazama mchezo huu, lakini pia wewe pia ni shabiki, subscribe kwenye YouTube channel yetu, tuende pamoja kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri.